kwa mimba na kitambi ni bibia wanaume. It has never happened.
Haleluya. Amen. Hata kuna mungu anakosana na mzee lakini anapanga atoke kesho aende kwa mzee hapo. Na anakosana. Ni maana yani toa peke yake. Ni maana mambo anaweza tembea na waelewano. Lakini bora uwaje. Now I'm going to walk out there. It's only marriage. That never happened in the world. Amen. Amen. Sasa minaanza mafundisho hivi. Nishaanza tayari. Sawa sawa. Katika familia, kuna utatu katika jamii kama kuna vile, kuna utatu kwa mimi. Amen. There is trinity in God and also there is trinity in the family. Right? Katika utatu wa Mungu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen. Na watu peke yake wanaoitanishwa jina la Mungu. Kuna sambiko ya. Watu wanaopewa jina na Mungu Baba ni akina Baba. Yes. Ndio maana Yesu akasema ombeni hivi. Baba yetu aliye mbinguni. Alijua kuna baba yetu aliye duniani. Yes. Kutoka confusion. Yes. Na maana kulipewa jina na Mungu sisi hatujui. Yes. Mungu anaitwa baba na hawa pia wanaitwa baba. Haleluya. Hata sio makosa wa Mungu asubuhi na usiende baba yetu aliye duniani. Yes. Jina lako litukuzwe. Nani anakumbuka kabisa hilo neno aliambia?
Yes, I do. Yes. Where can we go to celebrate? At our home. That's the way we can love. Tu vuoi attaccare? Ice.
gold, dhahabu. Macho ya mama ni kama dhahabu. Letter? Yes. R stands for right and right share to be. Right and right share. Share ni nyumba ya konokono. Right and right shall to be. Right, ile right ya pili. Si lazima uandike yote ni nini. Correct. Naandika right and right shall to be. Sasa tusome mother. Tuanze eh? Many things she did for me. Only she's growing old. Tears that she shed to save my life. Her heart is full of love. Heart is whole. Right and right shall to be. Say amen. Amen. And that is another. Say amen. Amen. Now who is someone in the family? Mama ni nani katika jamii? Kama ni single lady, kama ni widow, kama uko kwa ndoa. Kwa hiyo kama uulize wanandoa, ukipewa leo opportunity ya kuolewa tena, uamke asubuhi upate kwamba ule mzee uliko na yeye Mungu ametoa nafasi ya pili. Uchague uolewe na mwingine, hapa urudi kwa mzee. Wangapi ya ukweli chini ya jua kwa mbele ya kanisa atarudi kwa mzee yake mkono juu? Mimi 1 2 3. Wengine anasema Mungu atakuwa amejibu maombi. Not all women who are in marriage are there because they were married. Sure, I want to work for God, as a couple in the level. When in a work for God, as a couple in our book. I said, we care, look at what I said. I don't think I saw me a work for God. I don't want to marry that to be last.
Yeah.
kwa usiku mmoja na kutashiba ni hasara. Enda kwa televisheni shwapo. Haleluya. Yaani ni kama kwa tikimbwa. Vamos.